Asante sana kwa kuendelea kubaki na sisi na kututumaini sisi kwamba tunaweza tukakupa habari motomoto za magazeti kila kukicha asubuhi. Na leo Jumatatu ya tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2019 tunakutana tena ndani ya YouTube channel ya BMTV Tanzania. Niendelee kukusisitiza kama bado hujasubscribe, hakikisha unafanya hivyo ili uweze kujipatia habari zote tunazoziupload kupitia YouTube channel yetu ya BMTV Tanzania. Lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter @BMTV Tanzania, na uwe huru tu kutoa maoni yako. Sisi pia tunayapitia na tunayaona pia na tunayafanyia kazi. Nikukaribishe tena asubuhi ya leo katika dondoo za uchambuzi wa habari za magazeti zilizoandikwa nchini Tanzania kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yaliyopo nchini Tanzania asubuhi ya leo. Tuko na magazeti Hard News, tuko na magazeti ya Sports, tuko na magazeti ya burudani pia. Lakini pia endelea kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Natumia jina la @paviki. Naam, tuanzetu tukaanza uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Na tukianza na gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo ambalo kurasa wa mbele kabisa wameandika habari inayosema 27 wakamatwa mauaji ya watoto Njombe. Ni baada ya msako mkali wa kikosi maalum cha jeshi la polisi. Wananchi bado wajawa hofu, waomba vyombo vya dola viimarishe usalama. Habari nyingine inasema CCM JPM ni ajenda ya maendeleo kwa taifa. Na huku habari nyingine ikiwa anasema Yanga la wanyemelea wanaoacha dawa za ARV. Ni habari ambayo utakutana nayo kwenye ukurasa wa 3 mwa gazeti hili la Mtanzania. Lakini habari nyingine inasema jengo la maabara laanguka kabla ya kutumika. Huku habari nyingine ikiwa inasema Yanga chupuchupu kwa kwani, habari ambayo utakutana nayo kwenye ukurasa wa 24 mwa gazeti hili la Mtanzania. Na tukamate gazeti la pili, ni gazeti la Mwananchi ambalo kurasa wa mbele kabisa kuna habari kubwa inayosema siri mpya wapinzani kuhamia CCM yatajwa. Mkuu wa wilaya asema mkakati ulihusisha pia kuwaachia nafasi wagombee wanachama wadai hawakuthaminiwa. Habari nyingine ikiwa anasema mauaji ya watoto Njombe yalivyobadili utaratibu wa maisha ya watu, habari ambayo utakutana nayo kwenye ukurasa wa 3 mwa gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine ikiwa anasema wingu nene sakata la shilingi trilioni 1.5 wapinzani kuwapelekea wananchi, habari ambayo utakutana nayo kwenye ukurasa wa 4 mwa gazeti hili la Mwananchi. Lakini habari nyingine ikiwa anasema Mapro Simba waibua mjadala kufungwa Misri, huko habari nyingine ikiwa anasema Fatma Karume aeleza jinsi anavyoiacha TLS, Seifu Lipumba wapashana, habari nyingine ikiwa anasema TPDC yajipanga kufuta matumizi ya mkaa nchini, habari ambayo utakutana kwenye kurasa wa 5 mwa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ikiwa anasema Obote afanyiwa zengwe, Nyerele ambana da, ni habari ambayo utakutana nayo kwenye kurasa wa 8 mwa gazeti hili la Mwananchi. Kwenye ukurasa wa nyuma kabisa mwa gazeti hili la Mtanzania utakutana na habari za michezo pamoja na burudani. Lakini habari ya michezo utakutana na habari iliyoandikwa Yanga chupuchupu, Zahera afunguka 5-0 za Simba Misri. Lakini habari ya burudani utakutana na habari inayomhusu Irene Uwoya. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma kabisa utakutana na habari iliyoandikwa Mapro wa Simba waibua mjadala, habari nyingine ikiwa anasema Kaseke ayokoa Yanga, na habari nyingine ikiwa anasema wadau wafunguka kauli tata ya Karia, ni habari ambazo utakutana nazo kwenye ukurasa wa nyuma kabisa mwa gazeti hili la Mwananchi. Tukikamata gazeti la Tanzania Daima utakutana na habari kubwa ukurasa wa mbele iliyoandikwa ziara za Risu uhaibuni zaitesa serikali, balozi aomba vipindi kwenye vituo vya utangazaji vya kimataifa kujibu mapigo, Silinde awachongea wabunge CCM kwa JPM, mbinu mpya kusafirisha mirungi hizi hapa. Na habari nyingine ikiwa anasema askofu amlia Rais John Magufuli, wanafunzi go wakalia mawe Songwe, na habari nyingine ikiwa anasema Yanga yaendelea kubanwa. Ni habari ambazo utakutana nazo kwenye ukurasa wa mbele kabisa mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Kwa ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Tanzania Daima utakutana na habari za michezo. Habari inayosema Yanga yaendelea kubanwa mikoani, yashikwa na Coastal Union, yachomoa kwa mbinde, bafu ni UEFA itakuwa ngumu bila Neymar, shughuli ya anza mbio za nyika Arusha, Simba kurejea kwa mafungu. Ni habari ambazo utakutana nazo kwenye kurasa wa nyuma kabisa mwa gazeti hili la Tanzania. Kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kabisa habari kubwa imeandikwa jaji atoa angalizo sakata la kikokotoo. Habari nyingine ikiwa anasema mikataba mibovu nishati madini kutikisa bunge leo. Habari nyingine ikiwa anasema mwanafunzi darasa la 4 adaiwa kujinyonga, kiama waliokopa mabilioni ya TIB. Na huko ukurasa wa nyuma mwa gazeti hilo ikiwa ameandika habari inayosema FIFA yaleta neema Simba Yanga Sports Club, Rais TFF atangaza zitakavyonufaika na kufafanua kuwa ni pamoja na. Habari inaendelea utakutana nayo kwenye gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ikiwa anasema Simba ilivyojisulubu Misri, Kaseke ainusuru Yanga kufia Tanga. Ndio habari ambazo utakutana nazo kwenye gazeti hili la Nipashe. Na kamata jamvi la habari, gazeti ambalo limeandikwa ukurasa wa mbele kabisa habari kubwa imeandikwa mropokaji Tundu Lissu aumbuliwa, Dr. Sheni aridhishwa na ushirikiano wa Misri kwa Zanzibar, upotevu wa bilioni 9 waibua makubwa Mara. Habari nyingine ikiwa anasema DC Newala akamata Kangomba, agusia malipo ya korosho. Kwenye kurasa wa nyuma kabisa mwa gazeti hili la Jamvi la Habari utakutana na habari za michezo ambazo zimeandikwa Simba Sports Club yaomba radhi, wanaoichukulia poa Yanga kuna wapa faida. Habari nyingine ikiwa anasema Messi Ronaldo vita bado ngumu barani Ulaya, Yuzimsi alia ugumu wa ratiba, Gambo awapa TFF ekari 15, Baba Nandi tuliposikia matatizo ya mtoto wetu tulistaajabika. Ni habari ambazo utakutana nazo kwenye ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Jamvi la Habari asubuhi ya leo. Gazeti la Bingwa ukurasa wa mbele kabisa kuna habari kubwa imeandikwa Mbelgiji atupiwa lawama, Kwasi wawa wahusishwa, Yanga ya kwama Mkwakwani, Rashford apiga bao tamu ugenini. Habari nyingine ikiwa anasema hasira za Simba kuhamia kwa Mwadui, huko habari nyingine ikiwa anasema Irene Uwoya atoa ajira da, PSG yajibu tuhuma kuhusu Neymar. Ni habari ambazo utakutana nazo kwenye kurasa wa mbele kabisa mwa gazeti hili la Bingwa. Kwenye kurasa wa nyuma mwa gazeti la Bingwa utakutana na habari inayosema Rashford apiga bao tamu ugenini, Ole akiendeleza maajabu, PSG yajibu tuhuma kuhusu Neymar, Hazard Hujan waanza kumkuna Sari, De Bruyne ainyima ubingwa Man City, Paka asimamisha mechi. Ni habari ambazo utakutana nazo kwenye ukurasa wa nyuma mwa gazeti hili la Bingwa mpaka kufikia hapo. Na asante sana, niendelee kukushukuru wewe ambao ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho katika dondoo za uchambuzi wa habari kubwa zilizoandikwa kwenye magazeti kwenye kurasa za mbele na za nyuma, magazeti ya sports, magazeti ya hard news pamoja na magazeti ya entertainment. Shukrani sana wewe ambao unanicheki, lakini pia wewe ambao unanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii ambao ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter, at BMTV Tanzania, lakini pia hata wale ambao wanaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya BMTV Tanzania. Kama bado hakikisha unafanya hivyo ili uweze kujipatia habari za moto kabisa ambazo tunazipandisha kupitia mtandao wetu wa YouTube channel ya BMTV Tanzania. Shukrani za dhati kwa kameramani wangu ambaye anaitwa Innocenti Agustino ambaye anafanya hizi mambo zinakuwa clear na zinakuwa HD kama unavyoziona. Asante sana pia kwa wewe ambaye unaendelea kunitazama na kutupa support ya kutosha. Tunashukuru sana. Tukutane panapo majaliwa muda na wakati kama huu kesho asubuhi mapema. Asante sana.